Seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi na atemwanitia na anabara wonde bakuthoma rungu rwa mwambirijwa kamashinani foundation ni raju kiti kanyaga kakinya kwariria mantu jege Meru kirikiatho kiragi ukinye kinyane munini wa gavana Mutuma ithingia kiaria Kathuri ugite bota seneti bakeja Meru kubithi karobia mwingi kienda kwariria mirana gutigira kimera giki ituteja nirwa Muthuri Murungi na reportage. Erinji remwe kutigira na kuthingatira kithomo, kera na barae teotethio, mtajana na aruwa sinito wa Meru Kathuri Murungi, pakuatalitea mwenini wangavana dena kaunti ya Meru na umo tubetu idhinkia, tenana na ashari kumantere mwanyamanisha kaunti ya Meru, wambere erinji remwe kubama zaro. Nibwendi wao nandi, nikuona kithomo kikwikira mono, nikina mwana onda dena kaunti ya Meru thwa kithoma. Naru tuyeche meni na anabara bonde kama Shinani Foundation, ila ikirie chukuru kwa mwani. Inana iganare mwera mirongo etano aja. Nana ba bonde beka inachari bao na urava ina Gandians non tunibare tuwejire kuoja patina upu ya kuhita kuthoma secondary school. Na tu bajo kia tuwale na partners inokona nguje kwa EK Foundation partners betu na tegemeza wana timu wale aja ba tuwa funding. Ba tuwa mbeza tuitecha kuchokia. Ba tuwa musanda ja kuhike tuwa na shukuru. Na jura ba atore ture gire tuwa na 150 kuma national schools bange extra county, county, mwankande, kwe bange gina ba edi schools. Kwa u atu kwejite kwa liri ana baba, na kukwata nila na achiari ya kubera ana baba, ibe to tui, tui. Tuwa achiari ibe na jukumu yao ya kumenye rana gina lila ba ikami, lila beta mendi tabu, lila beta holiday, na baka bangu iche kwita kule magaitianga kuura munga una mpempe. Kwa ya tuwa ajitoana tuwa na kwita ata, neko. Every minute time imwanga to chemanagi aja every all indi imwanga to chemanagi aja non tuje no mona kande me ya komenta na baba it's not only kule afis na kupatika nili ikule afis na kuhakikisha mbe chicho and within 4 years na ajin kuona tu ina engineers tu ina doctors tu ina everybody kote mtu tege to na tutu Indiamu na bubu, kini musemano juju, ibaugite kaunti ya Meru, ina madhina kathomba, jana Meru bakuite bakarite ndhi, na kuminyaji kethwa ya kithirua. Watoto wetu and aswa kwa guardians tuchunge watoto tusiachilie wasichana wetu wapate mimba za mapema because in Meru again we are leading in all the wrong reasons all the wrong areas kwa ya kwamba sisi ndio tuko mbele kwa kupachika watoto wetu wa wasichana mimba za mapema ipo kwenda gavana awatanira na seneta wetu witanja te kuringa tuthiolongete Meru ya mbere kirine tukere ya bila biekuo itu tore tukachua into na aranja te sawa sawa kana tore bibie nyumba deputy governor andamane na seneta wake ama abaki kuzunguka hapa Meru kinya seneta lentore na akua anto neba tore njabete bakarime kwa hivyo kama wa Meru tutabaki tu tukizunguka huko. Nenda kuona msema ni yule president Naivasha with other leaders in Kenya atuendi kama county government leadership. Kuona CONG conference atuendi kama county government leadership. Kuona msema ni yule any partners band development atuendi sasa Meru tuko wapi? Na ndiko kulingana na Senator Kathuri au gete bakedo bagika ikarubia mwingi. Kwariria mantu wa mira na nyomba ya seneti nikenda kutigira kimera giki ikuthwa kitetheka na kanda unajua kuna substance mbili zinakuwa kwa mira cardinal na kadhai na hizi katika wound classification ya psychotropic substances those two substances ni kama imeorodheshwa ikiwa dawa ya kulevya sheria nimeweka bunge juzi tu Alhamisi tumesoma first reading katika bunge ya kutoa cardinine na cardinal na cardine ile iko kwa mira in natural state sababu pia a lot of research imefanyika kasemekana cardinal and cardine in its natural state vile iko kwa mira is not an drug kwa hivyo my bill ni kuomba cardinal and cardine ikiwa kwa mira it's not a psychotropic substance like March before 20th tutakuja public participation kuongea na wananchi sababu ene bill lazima ipite kwa public participation. Tumefanya first reading, before we go to the second reading, within 28 days, lazima tufanya public participation. Ile mira inaenda Somalia sio mingi sana, lakini tunaomba rais wa Somalia ataweza kufungua, kupanua hiyo soko, sababu kuna demand kubwa iko Somalia.
lakini ile miraa inaenda huko bandu imekuwa limited, imewekewa quota. Kama ni mimi nasikia ni kama that 5 tons. Kwa hivyo tunaomba atuongezee hata kama ni 20 more tons. Nkosokere wero TV nkado nontuba kwekero norwakwa. Mpaba ntedia ndo mparo norwakwa ronekana I senator na ronda one scholarship we ndomba ku join dream school ya kwa nko boy school. Nenko promise our great senator ka post resorts imbea a minus come 2026. Muthuri Muriuki, World TV, Muthuri Jokangangi.